Wakristo wa hapa Karaba wangu, hamjambo? Hamjambo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Baito mwaseo. Mwaseo inge. Mwia ini museo. Mabinda onde. Baito mwia yata iwe. Bwana Yesu asifiwe. Muriaro. Bas, mimi kwanza baba askofu nataka nishukuru sana kwa mwaliko wa Kristo wa parokia hii katika diocese hii yetu ya Embu. Mimi nimepata bahati ya kutembea hapa Embu siku nyingi, na nimetembea pia katika makanisa ya Katoliki hapa, na leo ni nafasi ingine tena Mungu amenipatia tuweze tuungane na viongozi hawa ili tujumuike katika ibada ya leo na hawa waumini, watu wazuri wa hapa Mwea. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Kwa sababu bado tuko na shughuli nyingine, mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Nilikuwa hapa Mbeere South the last time nilikuwa hapa, tulikuja kupatiana hati miliki ama title deeds ya sehemu ile, na leo tumefika hapa kusaidiana na Wakristo wa hapa kujenga nyumba ya priests wetu wa hapa Karaba. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba kazi hiyo tutafanya pamoja mpaka tukamilishe. Nataka niwashukuru watu wote wa Embu kwa urafiki wao. Nataka niwashukuru wa Kristo kwa kutuombea, kuombea kiongozi wetu rais, kuombea sisi wote tulio katika nafasi ya uongozi, kuombea serikali yetu, na pia kuombea taifa letu. Asanteni sana kwa kutuombea na kuombea nchi yetu ya Kenya. Mbali na nafasi tulizo nazo, najua wakati mwingi acha nisonge hapa karibu ndio nione sura zenu vizuri. Najua sio kawaida hasa na kupatikana katika kona hii, lakini leo nimefika hapa kwa mapenzi ya Mungu. Na mnaelewa ya kwamba sio kawaida kwa viongozi, kwa sababu ya kazi nyingi, kutembea kila mahali, kila sehemu, kila wakati. Lakini ni mpango wa Mungu leo tuko hapa kuungana na watu wa sehemu hii. Na mimi naelewa ya kwamba tuko na kazi ambayo tumefanya, na kuna kazi zingine ambazo bado hazijatimia hasa katika sehemu hii. Nilikuwa hapa na viongozi wa sehemu hii, tukapanga pale mbeleni tukiwa tumeongea na Mheshimiwa Rais kwamba hapa Embu kuna matatizo ya mambo ya barabara, na ndio tulijenga hiyo ring road ambayo ilienda Runyenjes, ikaenda Siakago, ikaenda Manyata, lakini ilikwama kidogo pale baada ya kutoka Siakago mpaka Kiritiri. Na mimi nimewasikiza kwa makini, na ningependa kuwaeleza ya kwamba hiyo barabara kutoka Kiritiri kuja pale Makima, kuja Karaba mpaka PI, hiyo barabara tutawajengea na tutawawekea lami. Tumepata matatizo kidogo ya fedha, lakini iko katika mipango yetu, na tutahakikisha kwamba sehemu hiyo inashughulikiwa. Nimesikia pia vile mjumbe wenu wamesema kuhusu mambo ya stima. Ni kweli watu wa sehemu hii ni watu wakarimu sana. Sehemu kubwa ya stima ya Kenya
inatoka hapa kwenu. Na itakuwa ni makosa makubwa ya kwamba mahali sitima yenyewe inaundwa, wao wanaishi kwenye giza. Tulianza mwaka wa 2013 hapa kwenu tukiwa na watu 1026 peke yake walikuwa na stima. Leo tumefikisha watu 1060 hapa Embu. Ningependa kuwatangazia ya kwamba tena tuko na pesa shilingi milioni 800 ya kuunganisha stima kwa manyumba zingine 1015 hapa Embu. Na kwa sababu ya yale mjumbe wenu amesema, tutahakikisha ya kwamba kati ya hawa watu 1015 ambao tutawawekea stima, tutahakikisha ya kwamba watu wa hapa Karaba watakuwa ndani yake. Na sehemu hii ya Mwea. Tutakubaliana na mjumbe wenu ili tumuulize waziri mtupatie sehemu ambazo hazijafikiwa na stima ndio tuweze kufikisha stima, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya tunaondoa giza, tunaweka stima, tunaongeza mwanga, na tukiondoa giza pia shetani anakosa mahali ya kujificha. Najua shetani amependa mahali iko giza mingi, ndio anakaa hapo. So ni vizuri tusambaze stima ndio shetani ashindwe. Vile vile ningependa kusema ya kwamba katika mpango wetu wa kushughulikia watu wanyonge katika jamii zetu, tumeweka pesa katika budget yetu ya mwaka huu shilingi milioni 200 ya kushughulikia walemavu, mayatima na wale wazee wa kuzidi miaka 70. Nia yetu, na nataka tuelewane, nia ya serikali ya Kenya ni kuhakikisha kwamba walemavu, mayatima, wazee wa miaka 70 kwenda mbele, kila mwezi tunawapatia pesa kiasi, na pia hawa wote tunawaweka katika bima ya afya ya NHIF, ili wazee hawa wakiwa wagonjwa na mayatima na walemavu waweze kwenda hospitalini watibiwe, na gharama ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya. Na mimi nataka niulize maofisas wote wa serikali, kama kuna wazee, kama kuna watu walemavu ambao wanafaa kuwa katika hiyo mpango, kama kuna mayatima ambao wangepaswa kuwa katika hiyo mpango na hawako katika hiyo mpango, tupaswe habari kupitia kwa machief, kupitia kwa administration yetu, ndio wasajiliwe, tuhakikishe ya kwamba katika taifa letu la Kenya hakuna watu wanyonge kati yetu wanawachwa nyuma. Tunataka kutembea pamoja. Hata na nyinyi kama wananchi, tunataka mtusaidie kutambua hawa watu ambao ni wanyonge kati yetu, ndio tuwasaidie kama serikali, kwa sababu ni jukumu letu kama watu wa taifa la Kenya kushughulikia wale watu hawajiwezi ambao wako kati yetu. That is our responsibility. Na tunahitaji msaada wenu kama wananchi, so that we can identify the correct beneficiaries of our cash transfer program katika hiyo area yote ya watu walemavu, watu mayatima na wazee wa kongwe, ndio tuweze kuwashughulikia. Mimi vile vile naelewa vile mjumbe wenu amesema kuhusu mambo ya title deeds. Tulikuja kupatiana zile zingine pale. Sehemu hii kulikuwa na matatizo ya makesi kotini. Sasa tumeambiwa hiyo kesi imeamuliwa, na hivi karibuni tutatengeneza title zenu za hapa, na waziri atakuja ili kila mtu apate hati yake ya miliki ya shamba lake, ili tuweze kutembea pamoja. Na tunataka kazi hiyo ifanyike kwa uwazi, na kila mtu aheshimiwe, na haki ya kila mtu ipatikane, kwa sababu hiyo ndio kazi ya serikali ya Kenya, to make sure there is fairness in all our transactions and in all the services that we provide as the government of Kenya.
Mimi vile vile wakati nilikuja pale, ilikuwa ni wapi Kingabi? Wakati nilikuja pale Umau, sijui inaitwa Umau ama inaitwa Mau, wakati nilikuja pale pia mlinieleza mambo ya maji. Na ni kweli katika manifesto yetu ya serikali ya Jubilee hapa Embu tulikuwa tumetambua ya kwamba inahitajika dams tatu kubwa ili sehemu hii yote ambayo inaonekana kidogo iko na upungufu wa mvua tuweze kuzalisha chakula hapa kutumia maji kutoka kwa dams ama mabwawa zetu. Saa hizi tukiendelea tunajenga dam kubwa hapa Viba kwa majirani hapa Kirinyaga. Hiyo dam itatusaidia kupanua hii irrigation scheme ambayo iko hapa, wengine wenu ni beneficiaries, kutoka ekari 10,000 sasa mpaka ifike ekari 25,000. So we are going to get almost 20,000 new acreage of land under irrigation wakati tutamaliza hiyo Dhiba dam. Lakini pia tuko na dams tatu za hapa Embu ambazo ziko katika mipango yetu. Kidogo tulipata matatizo na mambo ya dams, kuna shetani na pepo mbaya ilikuja huko, lakini Mungu atatujalia tuondoe hiyo pepo ndio tuweze kufanya mambo ya dams. Hii area yenu ambayo inahitaji maji, tuwapatie maji kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, na tumeona mkipata maji mtazalisha chakula kingi ambayo itafaa watu wa sehemu hii na pia mtalisha sehemu zingine za Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kwamba nimefurahi kufika hapa. Najua tena ya kwamba mbali na dams na mbali na titles, nilikuja hapa Jeremia Nyaga kwa Technical Training College graduation juzi. Na mimi nataka niwaulize, kama serikali ya Kenya tumesema ya kwamba watoto wote wasome, na hata watoto wakimaliza form 4 tumewapatia nafasi mpya ya kwenda kusoma ufundi na teknolojia na taaluma mbalimbali kwa technical training colleges zetu. Hapa Embu, mbali na Jeremia Nyaga College, tumejenga colleges zingine tatu. Tumejenga college Manyata, tumejenga college Runyenjes ambayo tulifungua juzi, na tunaendelea saa hizi kujenga college mpya Siakago. Mimi nataka niwaulize, kama wazazi, sasa mko na nafasi. Watoto wote wanaomaliza form 4 wako na nafasi ya kujifundisha mafunzo ya ufundi na teknolojia na taaluma mbalimbali, kwa sababu katika mpango wetu wa Big 4 tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi, vijana kati ya milioni 2 na milioni 4, na tunataka hawa vijana wawe na ujuzi wa ufundi na teknolojia. Na tumeweka mbali na kujenga college, tumesema kila kijana ambaye ataenda kusoma katika hizo college, pia tumeweka bursary ya serikali. Kila mwanafunzi ambaye anaenda kusoma Jeremia Nyaga, ambaye anaenda kusoma ile college ya Manyata, ile college ya Runyenjes, na hata hiyo mpya tunajenga kule Siakago, serikali ya Kenya itamulipia bursary 30,000 kila kijana, to make sure that we have enough students in our technical training colleges so that we can build the skills and competences required for the transformation of Kenya under the Big 4 plan. Kwa hivyo mimi nawauliza, wazazi tunaelewana? Mmenielewa vile nimesema? Hebu nirudie ndio msiseme hamkusikia. Unanielewa? Nimesema wale watoto wote ambao wanamaliza form 4, kuna wale wataenda university, kuna wale wataenda technical training college. Wale wanaenda university tunawapatia bursary, wale wanaenda technical training college tunawapatia bursary, kwa sababu tunajaka kujenga msingi wa vijana wenye ujuzi na teknolojia. Sasa wewe mzazi,
Ninataka nikuulize, tumejenga college, tumeweka equipment, tumetoa basari ya kusomesha watoto. Wewe usipopeleka mtoto kusoma ufundi na teknolojia, makosa ni yana. Sini ya mzazi? Kwa sababu college imejengwa na serikali. Tumeweka equipment very expensive na serikali. Tumetoa pesa ya basari na serikali. Kazi yako wewe mzazi ni kupanga mtoto aende college, kwa sababu hapo mbele tuko na agenda ya nafasi ya kazi, ya housing, ya manufacturing, ya value addition, ya agro processing, ya kusukuma taifa letu mbele. Kwa hivyo mimi nawauliza, tutembee pamoja safari hiyo na tuhakikisha kwamba tunabadilisha Kenya. Na mimi niko na imani ya kwamba tukiungana sote tunaweza kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa vyovyote vile tumesema tunaungana kama viongozi ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Na ndipo tunasema hata wakati tuko na mjadala wowote Kenya, sisi kama viongozi tuache ubinafsi. Tuache kufikiria nafasi zetu za uongozi. Tufikirie nafasi za wananchi na watoto wao. Nafasi zao zitapatikana kwa njia gani ndio tuweze kubadilisha Kenya kwa pamoja. Ninyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo nataka niwaambie ya kwamba kuna watu wanalalamika sana. Wanasema mbona mtu mkubwa, Deputy President, anaongea mambo ya watu wadogo, ya kule chini, ya watu ya boda boda, na watu ile ya mama mboga na mkokoteni. Mimi nataka niwaambie, mimi ni Deputy President, lakini siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani. Kwa hivyo naelewa biashara hiyo. Na mimi ninaelewa hiyo biashara ndogo ya mkokoteni na boda boda, siku moja, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, inaweza kuwa biashara kubwa pia na mtu akapona. Ninyi mnanielewa? Na mimi ninasema hivi, wakati mimi ninasema ya kwamba tunataka kuanzia kwa mwananchi hapa chini, kuna watu wanataka tu tuongee mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Mimi nauliza kama wananchi wa hapa Karaba, mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, ama mnataka tuanze hapa chini kwa mwananchi na biashara yake na watoto wake kusoma? Situanzie hapa chini? Tukisota out maneno ya mahasla hawa wote, wale wadosi watajipanga kwa sababu wako na uwezo. Ama mnasema namna gani? Tupange kuanzia juu ama tuanzie hapa chini kwa wananchi? Situanzie hapa chini kwa wananchi? Ama mnasemaje watu wa Embu? Tuanzie chini, sio? Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaanza hapo chini. Kabla hatujasema vile viongozi watapata nafasi ya vyeo na nafasi ya mamlaka, kwanza tutaongea huyu mwananchi hapa chini, biashara ya bodaboda itasaidika namna gani? Biashara ya mama mboga itasaidika namna gani? Yule wa kinyozi atapangwa namna gani? Na yule wa mama mboga itaendelea vipi? Kwa sababu tumeongea mambo ya viongozi siku mingi, lazima safari hii tuongee mambo ya hawa wananchi.